Leaders in Mbeere South have been challenged to work as a team in order to deliver services to the residents. Speaking during a Thanksgiving service, Ngari Mbaka, the leader of minority in Embu County Assembly, noted that political wrangling and competition among the elected leaders will only marginalize the Mbeere community further. Tutaendelea kushirikiana pia na wa viongozi wengine wa Mavuria ndio tupate maendeleo hapa kwetu Mavuria, sababu ile mambo imekuwa mingi sana ama ile shida imekuwa kubwa sana. Kitu ya kwanza ni kukosa unity ama umoja katika uongozi.